Yeah, so mi sitaki mtu ananiangusha mechi. Nataka tupige mechi tu safi hizo siku tatu, yani niridhike, nitoe kiu ya mwaka. Poa. Hope unajua mastingo deadly deadly. By the way, hebu hiyo mastingo unajua? Alafu okay, mastingo ni gani favorite yako before tuendelee? Guys, if you have watched previous video, you know what we are doing. So, we are pranking our fans still, eh? You call it episode 2. Episode 2, yeah, 3. Yes. But 2 on my channel because you posted 2. I'll post 2. So, we are continuing, yeah? That's so cool. This is having too much light. It's from your view of points. Edit. You see that? Yeah. No, this is more clear. You know, Eleni. But anyway. Let's go. So, we are pranking. So, we decided to film all these videos once before to release, because to release, when you call them, they realize. So, we decided, like, let us do them, package them, then we release them by one by one. So, don't wonder, like, see, one hour to not release. No. We filmed them. After, film one more for your channel, so that now we can release them. I hope they do well. But now, wacha nimpigie huyu wa Meru. Are you going to introduce yourself? Of course, I'm Mazi Wameru, Jude Magambo, and I love you guys. I can't live without you guys. Of course, I'm Rayton San. For the lazy people, they call me Ray. If you have enough time, you can call me Rayton San. I'm just enjoying these episodes. Like, really, I'm enjoying them. I don't know if you guys Where? are feeling the way I'm feeling. Hi. And if you speak this. Tunajionianga mambo. Kwanza huyo amekukuna ule nikwambia atakutumia picha. Nude. Eh. Unajua Mike. Sijawasha mic. Sijawasha. But ulikuwa unasikika na yangu. This production is getting weird. Okay, let us call. Yeah. Sijua nilimblock, but sasa nitamwambia nilitoa tu DP na nikakuwa offline. Ndio maana nimeamua ni mkora. Bisa na kanga. Sasa ni Rayton. So nilikuwa nimesema nikupigie, so like ile namba ile simu ile nyingine yangu nilifuta WhatsApp kidogo, sasa ndo nikasema nikupigie, maybe usifikirie vibaya. Kwa mali tunaweza ongea like privately. Okay, so we nimesema nikupigie, nimekumiss. Unajua tujaiongea na voice call. So ulisema unaweza kama Nairobi lini? Hiyo message hata ndio niliona, alafu nikaitwa, kuna mahali nilikuwa nakimbia. Sasa ndio nikasema nitakupigia jioni tuongee, then kama ni kukutumia ni kutumie. Hii ndio namba yako ya M-Pesa? Okay, sawa, tukimaliza kuongea nitakutumia. So ndio nilikuwa nataka kutumia kama fare ukuja ama. So unajua ushai kuja Nairobi tena juu, na nataka tuchukue BNB, sitaki tuende kwa nyumba. So mi sijui. Okay, unajua tujawahi onana, na unajua kuna mademu kwa like wakipatana boy the first time they can't smash. Hope wasi your type. Kuna mademu wakipatana na boy for the first time wanakuwa tu maringo tu, like mi siwezi smash na boy the first time. Hope we see your type. Oh, so kwa sababu kipatana tu the first time. Hope we call her, iko mahali naweza sikika tafadhali. Oh, so tukipatana the first time, unataka tukae siku ngapi by the? Tukae siku ngapi ndio nijue nita book siku ngapi? Oh. Sawa. So, na story ya Jude ulisema aje? Story ya Jude dogo.
si wewe ndio ulikuwa unasema niko kwa relationship na Jude. Sasa si ni ndio nimefanya nieleze na huko nieleza ni shule ni sana. Nilikuuliza is it strange? Ulisema ni strange. So vile niliona ni strange nikakuuliza how strange because nilikuwa nataka unielezee. So I don't know. Okay, unaona? Just a context. Yeah, you are right. Sinajua tu lazima tutafute pesa. Yeah. So mimi hata sielewi. But hope tukipatana mambo itakuwa tu poa. Oh. Na in case upate boli yangu kunaweza kuwa aje. The first day. Oh, inajua kuna ile ya bahati mbaya mtu anakuanga prepared psychologically. Either mtu anaweza abort ama mtu anaweza yeah. Kwa sasa niko safe days. Siwezi kubali nikiwa kama siko safe days. Kwa sasa niko safe days. Hiyo itanisaidia. Mimi naye kupull out na nishindanga alafu sikadai kutumia CD. Mbona? Like na feeling CD ni waste of time. Mshaikula CD na peremende na karatasi wewe. Kwani wewe unapenda CD? Oh, mimi ndio kila mtu anapenda roho. Yeah. But kama ni mambo na safety tunaweza pima if you want. Unajua pia mtu anako na safety yake. Oh. Kama utataka tutapima but mimi niko sawa. Sijui kuishi maisha na Jude kwa nyumba moja. Ah, mimi naishi yeye anaishi Thika Road, mimi naishi side za Ngong. Ah. Tunapatananga tu wakati wa kushoot content. Oh. So usiogope ama feel like kuna wasiwasi nini? Ni vile nataka BNB. Juu unajua watu unitembelea na wengi wenye unitembelea wanamjua they meet ama yanaweza taka kushoot content within those days. Yeah, so sitaki like kwenye ile commotion ama ukuwa uncomfortable. Nataka tu kuwa comfortable kabisa. Yeah, so which day of the week? Ni sini next week sinanza ama unaweza travel Sunday kesho? To on Wednesday niko na class. Oh, so ukuje Sunday, Monday, urudi Tuesday ama? Yeah. Yeah, hiyo ni poa. So nitakutumia fare saa hii tukimaliza tukuongea. Mm. Undo travel kesho morning alafu by kitu saa 8 unaweza kuwa hapa. Yeah. Niwe utapata nimechukua BNB. Yeah. Hope unajua game vizuri hata niangushe juu wewe umetoka Meru alafu kuja Nairobi uniangushe. Nikuangushe jia? Mechi, mimi nataka mtu akona mechi safi. Hebu niangalie. Hebu kwanza niangalie vizuri. Unaweza nimaliza? Awani kama uwa, or maybe nwa aduta, or maybe nwa aduta ziwa. Maybe nwa aduta ziwa. Ah, mimi na esi ezi lagi. Mimi, sinajua mimi ni mkamba. Najua. Jude ni sijui yake tribe yake, unajua we are not that close to Jude, sijui hata tribe yake, but ni hiyo ya Meru huko. Eh? Ni Daraka watiganyia Meru huko, I'm sure of those three. Ah, Meru? Maybe of those three, siko sure. Oh. Yeah, so mi sitaki mtu ananiangusha mechi, nataka tupige mechi tu safi, hizo siku tatu, yani niridhike, nitoe kiu ya mwaka. Ache unipoa. Hopu unajua mastingo deadly. By the way, Iyo mastingo unajua. Alafu. Okay, mastingo ni gani favorite yako before tuendele? Mi. Utajua mikipa. Asu ni brief tu. Suneza ni. Lakini si kipo ya mende. Oh, kipo ya mende ni ile mtu amelala mwingine amelalia mwingine. Eti? Kifu ya mende ni yenye mtu amelalia mungine. Ah, hiyo hapa ni spend, hiyo ni boring, hiyo ni ya wazee. Hiyo mbae. Mi napenda doggy. Kwani upendi hiyo? Hiyo na huu ina slide. Ina slide aje? So ina slide.
inaingia in the wrong hole. Yeah. Ishe kufanyikia? Hapana, naujue kiingia huko ni nguru. Unaongea kwa na experience. Hapana, iza. Aina noma. Mimi unajua mimi mtu kama mimi vile niko na body count kama 23 lazima niko na experience. Kwani uko na? Aha, 21. 21 body count. Nimekushinda. So wewe tutaonana, tutaongea mambo mengi kwa simu. Yeah? Tutaongea mambo mengi kwa simu. Ni vizuri watu wapatane wajue, but hope hii kitu ni private tafadhali. Eti nini? I hope kitu ni private tafadhali. Sitaki nikute nipate nimerekodiwa. Umerekodiwa na nani? Sina kushona kwa kwa nyumba ni yes, na watch game. Oh. Kuna game na ngozi yao nategea ni watch. Oh. Ni sawa basi. So, wewe utapatana. Acha nikutumie tu fedha hii. Sawa. Twenty-one body count. Woi, mwadhani. Uwe, akiwasiana ukuwa aje? That's so cheap. Yani, utoke na hiru tu kuja kutea. Hmm. Siku ngapi? Uwe? Oh. Yani, unajua hii dunia nimegundua, kwa sababu ukitaka mechi free. Aki hata usinunue malaya. Uwe, text tu watu. Watakupea. Yani, nakani kama, si big deal squeezy kitu kama hiyo. Boy. It's fine. Man, those are your girls. Awezi kosa. Sasa body count 21 tunajua kana kuanga na tupending. Huyu wa leo. Boy. Imagine 21 body counts na wewe ni dame. Uko na mipango gani maisha yako? Ukisikia ananiambia ina sliding ako na experience. Yaani wewe sema kitu ujui haki ya Mungu. Guys. Where? If you're enjoying the episode, let us know. If you can that's a shida. These episodes zikitoka maybe watu wanaweza jua, but tunaweza kwa tunabahatisha mwenye atakuwa ajui. Sawa. We, so guys, thank you so much. Sasa tuna maneno mingi ya kusema. See, that's what we go through. Yeah, by the way, ukiona mtu ni loyal and ni celeb, just know it's from heart. Sure. Anyway, see you in the next videos. We love you so much. Subscribe. Guy, nifanyie hii kazi.